mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Mimi naitwa Sande Mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Kama kawaida leo nimepata makaribisho rasmi kutoka kwa rafiki yangu hapa. Bwana, mambo vipi? Safi sana, mambo yanaenda. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi rafiki yangu kwanza nimefurahi kukaribishwa hapa hapa Silicon Lounge. Hebu niambie vitu gani ambavyo viko hapa kabla ya kujua jina lako. Maki mimi na hamu kweli kutaka kutembelea maeneo na kuona kule ndani kuna nini. Okay, ufika hapa Silicon Lounge kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyapata. Kwanza ni huduma nzuri kutoka kwa hudumu wetu. Pia view nzuri, ni sehemu pekee ambayo unaweza kuiona Dar es Salaam kwa ukaribu yani. Kiwa ukujua unaiona Dar es Salaam mzima kwa ukaribu kabisa. Kilichonileta hapa pamoja na yote jikoni kule vipi? Jikoni kuko vizuri sana. Jikoni tuna vyakula mbalimbali. Kuna vyakula vya Kiswahili, English food, Indian food. Hasa tumebezi sana vyakula vyetu vya Kiswahili. Kwa maana hata ukiona wanapokuletea chakula tunachukua ile kiuhalisia kabisa kwamba unaletewa kibakuli kama kwa bibi au kwa baba. Nawa. Na maji ya kunawa. Maji ya kunawa kwenye kibakuli ile kuchukulia kwamba uhalisia wa Tanzania ambapo sisi ndio tulikotokea. Jina lako sasa? Jina langu naitwa Deus Ndezi, ndio meneja mkuu hapa. Karibu sana Silicon Lounge. Deus Ndezi, meneja hapa Silicon Lounge, iko hapa maeneo ya Victoria jijini Dar es Salaam. Kuna jengo moja refu limeandikwa Tanzanite Park. Ukiingia hapa ghorofa 13. Tuko kwenye kampeni za uchaguzi Oktoba hapo 2020. Tuhakikishe kwamba kila mtu kwanza anaenda kupiga kura. Lakini baada ya kupiga kura hakikisha unahudhuria kwanza kampeni ili kujua yale mazuri ambayo wanasema wanagombea, alafu kura ni siri yako. Sasa pamoja na kwamba kura ni siri yako hiyo tarehe, lakini kura inahitaji kujua wapi uende ukale. Silicon Lounge jijini Dar es Salaam. Bwana Dennis, mimi nataka nikuache hapa niingie kule jikoni. Kule ndo kuna nitamanisha. Tuko kwenye wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu ambapo utafanyika mwezi wa 10, na mimi nikasema wakati huu watu wanakwenda kusikiliza wagombea mbalimbali. Mimi nazamia hapa Silicon Lounge jijini Dar es Salaam. Hapa mezani kama unavyoona kuna vitu vingi kweli. Sasa dada yangu hapa ni mpishi mmoja kati ya wapishi wakuu ambao nimekuta humu ndani. Aliniambia jina lake anaitwa Fina. Sijui Fina nani? Fina nani? Fina Mlacha. Mlacha. Kabila gani? Mpare. Mpare. Hivyo pale unajua kupika? Sana. Ala. Mimi ni Mchaga, kwa hiyo Mpare ni mtani wangu, kwa lazima kidogo ni mchachafe. Wakati nikiwa kule nje niliona watu wanakula vyakula vizuri sana. Na moja kati ya chakula ambacho nilikiona nimekuambia uje ukakipike. Hebu niambie iko ni nini, kinaitwaje chakula cha leo ili ukija hapa usije ukajilaumu na kujuta. Kinaitwa Silicon Changu Special. Kwa nini ni Silicon Changu Special? Kwa special wake ni nini? Yaani tofauti na hotel nyingine nikienda, kwa nini huyu awe special? Huyu ni special kwa sababu namtengeneza kwa namna ya Kiswahili, yani namtia viungo ambavyo vinaendana na sehemu husika ya Silicon. Kwa viungo vyenu inawezekana ama uchanganyaji ni tofauti na sehemu nyingine. Kabisa. Na anasindikizwa na nini? Anasindikizwa na ndizi mzuzu. Sasa niambie, huyu wakati unamwandaa hivi viungo vinaingiaje ama ni nini? Hivi tuanze na hapa. Hapa nina kitunguu, nina karoti, nina hoho, hii ni pilipili, na hii ni cotmel kwa ajili ya harufu. Harufu nzuri. Maki usema harufu tu yatosha harufu nzuri. Cotmel. Labda nikuulize swali jingine kabla hujaenda kutuambia vitu vingine. Hivi hapa mtu akitaka kuja kujifunza hapa mapishi, mnakubalia? Tunamkubalia, tunamkaribisha pia. Ndio. Lakini lazima aje aonje kwanza. Aonje kwanza, tuletee na wateja wengine. Kwa jamani, kama mnataka kujifunza, namba zao za simu zitakuwa zinapita, mtawapigia wenyewe, lakini uje uonje kwanza kile ambacho unataka. Kwa umesema hivi ndio vinachanganya. Hivi hapa hivi? Vile pia nakuwa na chumvi, na fish masala, na vinegar, na soya sauce, na mafuta kidogo pamoja na tomato paste. Kazi yake kwenye hicho chakula? Hii kazi yake ni kuleta testi. Kama ilivyo fish masala, na kuleta testi nzuri kwenye chakula. Ndio. Hii pia ni nzuri kwa ajili ya testi. Vile ina uchumvi fulani. Wadugwa. Ndio. Hii chumvi na nafikiri hata kila sehemu lazima kumwagika. Kipare mnahitaji chumvi? Dawa jikoni. Dawa jikoni. Kiruga au ndio dawa jikoni? Dawa jikoni. Hii pia na vinegar hapa. Ndio. Na yenyewe kwa ajili ya kuleta taste nzuri. Samaki akiwa na vinegar ndimu anakuwa analeta taste nzuri kwenye wakati unakula yani. Na hapa vyakula ni muda wote ama kunakuwa na muda maalum? Muda wote chakula unapata. Mimi nikija saa 2 usiku unakipata.
asubuhi saa 2 unapata. Na ni fresh au kinakuwa tayari kiko kwenye masufuria huko? Ni fresh kabisa. Sasa mimi nataka nikuachie wewe wigo mpana wa kutufundisha hata kwenda jikoni, ila usiondoke. Ninachokuambia tu kwamba usimfukuze kuku mweusi gizani. Baki na Fina. Asante. Hatua ya kwanza, tumewasha jiko letu na hapa hii ni flampeni kwa ajili ya kuandaa silicone fish makange. Hatua ya kwanza, tunaenda kuweka mafuta. Tunaweka kidogo tu ili silicone makange yetu isije ikatoka na mafuta mengi. Hatua ya pili, tunaenda kuweka vitunguu vyetu ambavyo tumeshakwisha kuviandaa. Tutakoroga kidogo. Unahakikisha vitunguu vyako visiive sana. Halafu tunakuja kuweka karoti. Hapa kwenye karoti unaweza pia ukaweka na hoho zako moja kwa moja. Unazichanganya vizuri mpaka ziive. Hatua nyingine, tunaenda kuweka pilipili. Unaweka kidogo tu kwa ajili ya ili ilete ukali kidogo kwenye silicone. Hatua inayofuata, tunaenda kuweka nyanya. Haitakiwi iwe nyingi sana, kidogo tu kama mnavyoona. Alafu tunaendelea kuchanganya. Baada ya kuona nyanya yetu imeiva vizuri, tunaweza tukaweka vinegar kidogo kwa ajili ya testi kama mnavyoona. Isiwe nyingi. Alafu tunaweka na soya sauce kwa ajili ya ladha. Vile vile tunaweka chumvi kidogo kwa sababu tulishaweka soya sauce. Kwa tukiweka chumvi nyingi inaweza ikazidi kwenye chakula chetu. Baada ya hapo, tukiona vimechemka, tunamweka samaki wetu. Tunaweka maji kidogo ili samaki wetu aweze kutoa mchuzi kidogo ili testi izidi kuwa nzuri zaidi. Baada ya hapo, tunaacha iendelee kuchemka. Kama mnavyoona, samaki wetu tumeshamwandaa vizuri. Hapa anaendelea kuchemka vizuri ili atuletee testi kwenye hichi chakula. Na wakati tunamwacha huyu samaki, tunaweza kuandaa pishi letu lingine ambalo ni kwa ajili ya kisindikizo cha silicone fish wetu. Kwa hiyo naanza na kuwasha jiko hapa. Hapa nitatia ndizi zangu kwenye deep fryer yetu. Kama mnavyoona, hatua ya mwisho tunamalizia. Tunaweka cottonmere yetu kwa ajili ya harufu nzuri ya chakula chetu. Silicone changu special ipo tayari kwa kuliwa ikiwa inasindikizwa na ndizi mzuzu. Vile vile huwezi kula na ndizi mzuzu tu. Unaweza ukala na chipsi,
potato wedges, mashed potato na vyakula vingine vingi. Tunapozungumzia uhalisia tunapenda kumaanisha mtazamaji. Inawezekana kila siku unamuona mzee wa Manjumati, Sande mwana wa Temba nikiwa jikoni, nikiwa nakula naonja, basi kelele nyingi mtaani, mzee wa kuonja. Sasa hapa yuko mwenyewe aliagiza chakula chake. Mimi sikutaka kukigusa makusudi kabisa ili muone namna gani watu wanafurahi. Bwana, mimi kwanza nimefurahi kukutana na wewe. Hii portion unakula peke yako baba? Peke yangu. Bwana, wallahi peke yangu. Vyuma? Hapana. Seafood. Peke yako hii? Chakula cha seafood wala kinaga kupepesa. Hebu niambie nini unachokifurahia zaidi vyakula vya hapa? Chakula cha hapa kwanza kinakuwa special. Ni tamu. Kitamu. Sana. Kina ladha. Unajua ladha chakula ladha. Au si? Ladha chakula ladha. Na mara nyingi unakujaga hapa ama ni mara chache? Sio mara nyingi, mimi kinakuvutia. Nini kinakuvutia? Huduma nzuri. Unasikilizwa vizuri. Kwa hiyo unaletewa unachokitaka. Kwa uwezi kuacha kuja sehemu kama hii. Kwa nini usitumie hela yako kidogo kupata huduma nzuri namna hii? Na mtazamaji, kama unavyoona mandhari ya eneo husika, tunaposema Silicon Lounge tunamaanisha na mimi kilichonileta pamoja na mandhari nzuri za eneo hili kuja kukaa kula kuburudika siku zote, lakini mimi kule jikoni ndio kumenifurahisha. Lakini nimeamua kuja huku mbele leo kukutana na mteja huyu ambaye ameagiza chakula chake, kwa sababu wakati kinatengenezwa mimi sikujua kwamba huyu bwana mwenye mwili mdogo namna hii anaweza kula samaki mkubwa namna hii, lakini ni kuonyesha tu ile hali halisi ya kitu gani tunachokimaanisha. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, kituo bora cha matangazo Afrika Mashariki ITV. Kipindi ni mapishi, lengo ni madhumuni ni kujifunza, lakini pia kuonyesha namna gani wewe unaweza kupata kilicho bora. Tumia fedha yako. Kumbuka kwamba tuko kwenye kipindi kuelekea uchaguzi, kuna kampeni mbalimbali za gombea. Nenda kamsikilize, mwisho wa siku kura inabaki kuwa siri yako. Asante sana meneja ambaye alitupokea hapa, Dennis ama meneja mkuu. Mimi naondoka bwana. Mimi ningeweza kuchukua hii ila kwa sababu ni cha kwako. Si unajua mimi na seafood. Bakuli hapa tukae tule tu. Sio unibebe mzima mzima. Hakuna maneno, tukae tule wote. Bwana babu enjoy. Asante. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania. ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.